unapeleka leta udunia ndani ya kanisa. Munakuja mnaweka zina. Ile takataka yote mnafanyanga kwa ba. Munaileta kwa kanisa Jumapili. Munataka kuonyesha Yesu kitu gani hii? Wewe ni nani kwanza? Who are you? Unakuja unafanyia Yesu kidole. Eti Yesu ananibamba. Ati na daradara Biblia. Hiyo bangi pereka kwa ba. Sio ndani ya kanisa. Ati Pamela joo kwa Yesu. Unaimba girlfriend ama unaimbia Yesu? Enda na huyo Pamela wako huko. Yesu ako after the last of your flesh. Uzinzi. Uzinzi unapereka kanisani. Waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Waonyeni. Wani kazi ya mapasta ni nini? Wani shida ya Mungu ni kuomba? Si hata kule binguni anaombwa. Kwani wewe unatisha Mungu eti unajua kuimba? Wewe unaweza fikia Elijah? Mtu tangu azaliwa hajagusa mwanamke. Holy to that level. Wewe njoroge unaweza tisha Yesu na nini wewe? Wewe ni kitu gani wewe? Watu walikuwa watakatifu, acha wewe. Unajigamba na hako kakanisa, umebandika kibanda ya Coca-Cola juu. Alafu unachora bibi yako hapo, wewe ni pastor na bibi. Wewe ni bishop na bibi yako ni pastor. Hiyo bangi wachana nayo. Uliona Petro akiwa na bibi yake hapo kwa title. Hiyo pereka bedroom. Kanisa hakuna mazoea. Umejua hii ujinga na familia moja kufungua kanisa. Ndio hii bangi yote inaigizwa kwa huko. Hii ujinga tu. Wewe uliona